Huu ni ukuu wa Mwafrika na chaneli yetu hii hapa. Bado tuko Afrika katika kujivunia Afrika yetu na katika kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya Mwamba Ibrahim Traore ambaye ni rais wa Burkina Faso, na tunaongea hivi ili viongozi wengine wa Afrika waweze kuiga mifano kutoka kwa kijana mdogo huyu ambaye ni Ibrahim Traore, ambaye mataifa mengine wakati wanaandamana kuwaondoa viongozi wao, lakini Burkina Faso imekuwa ni tofauti. Watu waliandamana kumtaka Ibrahim Traore aendelee tena miaka mitano mbeleni, maana alikuwa ameshamaliza serikali yake ya kijeshi ya mpito ya miaka mitatu, na mpaka sasa basi ameendelea kuwa ndiye rais wa Burkina Faso. Kumbuka, utawala bora ni kila kitu. Good governance is everything. Aliwahi kuongea Chinua Achebe kuwa tatizo la Afrika ni uongozi. Mwanaukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu pendwa hii hapa ya Ukuu wa Mwafrika. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi wa mambo ya Afrika, masuala ya Afrika, siasa za Afrika na siasa za dunia. Lakini leo bado niko nyumbani Afrika, hapo katika taifa hili la Burkina Faso, kwa sababu tukumbuke aliwahi kuongea Denis Mpagaze kuwa Kongo ikiwa huru Afrika imetoka. The same, Burkina Faso ikifanya vizuri, Afrika inafanya vizuri. Mtakumbuka wakati wa kipindi cha Comrade John Joseph Magufuli, ni Afrika nzima ilikuwa inajivunia yeye, kama jinsi ambavyo sasa sisi tunajivunia, Afrika nzima tunajivunia Ibrahim mwana wa Traore. Na katika habari ambayo nakuletea, kwa sababu mimi ni kukuletea habari, maana inabidi nichimbue ndani zaidi, niingie huko Burkina Faso kwenyewe kuchimbua mambo gani ambayo huyu mwamba anayoyafanya. Na katika kukuletea habari za mambo anayoyafanya, basi Traore amechagua mainjinia kutokea Irani kwa ajili ya kuijenga Burkina Faso. Ibrahim Traore huyu ameichagua Irani, amewachagua wa Ajemi kuijenga Burkina Faso au kujenga mji mkuu wa Ouagadougou wa Burkina Faso. Kwa sababu hii huu ni Ouagadougou naitwa, lakini kuna Ouagadougou tena nyingine ile ya Ghana. Sasa hapa tunaongelea Ouagadougou hii ambayo ni ya mji mkuu wa Burkinabe ama Burkina Faso. Ndio amechagua Irani ndio waweze kujenga ule mji, au Waajemi waweze kujenga ule mji. Jamani. Sasa ni bahati yoje hii kuwa na kiongozi mwenye akili kiasi hiki kama ndugu yetu Ibrahim mwana wa Traore. Kwa sababu ukumbuke hii katika kujenga huu mji, kwanza hawa Waajemi ni watu ambao wana mainjinia wazuri, na mainjinia wao wanajenga vitu ambavyo vinadumu muda mrefu zaidi. Lakini ni watu pia wenye ambao hawana wivu. Yaani ni watu ambao wakiamua kujenga kitu wanakijenga kwa sababu ya uzalendo wao, watu wa Iran au Waajemi, kwa sababu ya uzalendo wao. Kwa wakiamua kufanya kitu, ni watu wanafanya kitu ambacho kitakuwa ni kitu bora sana au ni kitu imara sana. Ndio maana wameamua kujenga huu mji. Kwa ameamua kuachana na matapeli wa magharibi, ambao matapeli wa magharibi ndio hao wanakuambia tutajenga. Ndugu zangu, mimi napenda niwakumbushe mambo mengi. Mtakumbuka wakati wa Comrade John Joseph Magufuli alikuwa anajenga, ataka kujenga barabara. Hii ni mojawapo ya kwenye hotuba yake au kauli yake, wakati anaongea na wananchi aliwahi kuongea hii kauli. Wakati anataka kujenga barabara inayotoka, nafikiri ni wapi, ni Kibaha kwenda Dar es Salaam, yes. Wakati anajenga barabara kutoka Kibaha kwenda Dar es Salaam, alisema tuliomba wafadhili, tukawaambia tunataka tujenge njia nne, wakauliza njia nne mnataka kujenga za nini, wakatunyima fedha. Sasa tukaamua kujenga kwa fedha za ndani, si tumejenga njia nane, maana sitaka nne, wao wakatukatalia. Sasa tumejenga nane. Ndio hiki sasa Ibrahim Traore ameamua kuachana na watu wa magharibi, kwa sababu watakuwekea vitu vingi
watakuuliza, tofauti na Wajemi. Wajemi wao wanataka wewe uweze kuendelea. Kwa hiyo kwenye kuijenga Ouagadougou, mji mkuu wa Burkina Faso, amewachagua Iran. Na tukumbuke hata comrade John Joseph Magufuli alikuwa anaongeaga, anasema kuwa tunataka tuifanye Tanzania iwe kama Ulaya, ili watu wasio wanakimbilia Ulaya kwenda kuangalia hivyo wanavyoviangalia Ulaya, na tutengeneze na fursa pia za kazi hapa hapa ili vijana wetu wasiende huko. Hizi ni kauli alizowahi kuongeaga pia Colonel Muammar Gaddafi, ambapo alisemaga kuwa vijana wetu wanafia kwenye bahari nyekundu wakiwa wanavuka kwenda Ulaya. Tutengeneze ajira huku huku, vijana wetu wasiende kunyanyaswa, watu wetu wasiende kunyanyasika huko, si Saudi Arabia, sijui wapi huko, na Ulaya huko kwingine. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa kumbuka, Irani inatengeneza silaha za nyuklia na dunia nzima inawaogopa Waajemi kwa sababu teknolojia yao iko very smart. Dunia nzima inawaogopa Waajemi. Kumbuka, hawa sasa ndio Ibrahim Traore ameenda kuungana nao ili waweze kuijenga Burkina Faso. Kumbuka, kumbuka hawa Waajemi ndio wanaomsaidia Vladimir Putin kwenye vita. Jamaa wako vizuri sana Waajemi. Waajemi hawa wako vizuri sana hasa. Ni furaha iliyoje Ibrahim Traore kufanya kazi na Waajemi. Waajemi ambao unaona wako vizuri sana. Sasa hii inatokana na juzi hapa na waziri huyu wa mambo ya kazi wa Irani, ambaye jina lake anaitwa Saidi Suraa Mortazavi. Huyu sasa ambaye alienda huko Burkina Faso katika na kaonana na mtaalamu Ibrahim Traore katika mambo kadha wa kadha, katika kujadiliana, kwa sababu wanataka waijenge Ouagadougou iwe ni ya kisasa kama vile ambavyo Irani kule unavyoona, kama huko unavyoona kule namna kulivyo kwa kisasa, yani unaweza kaona kama kule Isfahan pale Irani, na lakini mji mkuu Tehran pale Irani wenyewe, angalia namna ulivyojengwa. Ndio wanataka sasa hii na yenyewe Ouagadougou iweze kujengwa kwa namna hii. Lakini ukumbuke uhusiano huu ni uhusiano wa win-win situation, kwa sababu huku tuna madini ya uranium. Irani kule anatengeneza vinu vya nuclear, ukumbuke hivyo, lakini anatengeneza pia na silaha za nuclear, makombora ya nuclear, ukumbuke hivyo. Kwa hiyo maana yake ni win-win situation, utanijengea, tunafanya barter trade, usinipe fedha, usije kuja kununua hapa uranium na fedha, usije kuja kununua madini yangu na fedha, jenga hapa, mimi nakupa madini. Kwa hiyo ndivyo hivyo anavyo develop, kwa ndo maana nakuambia hii ni win-win situation. Kwa uhusiano wa kina na Irani utajikita katika miundombinu hapo, yani uhusiano wa kina kati ya Irani na Burkina Faso utajikita kwanza kwenye mawasiliano kimiundombinu. Yes, maana yake unaelewa nikisema hivyo. Lakini science ambayo tunaita ni scientific knowledge based field. Scientific knowledge based field, ambapo ukumbuke Irani ina wanasayansi wazuri sana Irani. Kwa hiyo hilo pia litadili na hiyo, lakini pia na mambo mbalimbali. Kwa hiyo huyu ndio Ibrahim Traore, yani ni bahati iliyoje Afrika kumpata kijana mdogo. Ujue ni mdogo sana, na miaka 36 sasa, 37 karibia, kijana mdogo. Lakini huko kuna mtu ana miaka 30, ana miaka 40, bado anakaa kwao na anakula ugali kwa baba yake. Yani hii ni mambo ya ajabu kweli. Lakini angalia yule kijana mdogo, kijana mdogo, hata 40 hajafika bado. Lakini naenda kaangalie mambo nayo yafanya huyu Ibrahim Traore. Lakini kuna bwana mmoja aitwa Mr. Dambala, ni PM wa Burkina Faso, waziri mkuu wa Burkina Faso. Yeye aliwahi kuonana na Dr. Saidi Ibrahim Raisi kabla ya kifo chake, kifo cha Ibrahim Raisi, walikutana na huyu waziri mkuu wa Burkina Faso na kabla ya kifo chake, na Ibrahim Raisi alimwambia ushirika na mataifa ya Afrika, yani alimwambia wanataka kuwa na ushirika na mataifa ya Afrika katika kujenga uhusiano mwema utakaojali maslahi ya pande zote mbili. Yani manake upande wa Irani wa nufaike na maslahi yao, na upande wa Burkina Faso pia wanufaike, na mataifa mengine ya Afrika ambayo wanataka kujenga uhusiano na Irani. Hii achana sana zile propaganda za watu wa magharibi kusema kuwa Waajemi ni watu wabaya.
vibaya, Wajemi ni magaidi, Wajemi sijui wanafadhili ugaidi. Yaani ni hovyo kabisa. Ndio maana hawa miamba wameamua kwenda, kwa sababu unajue ulimwengu wa magharibi wenyewe unaishi kwa propaganda, ndio maana yake. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa na akasema kudumisha mahusiano na Irani kwenye miundo mbinu, migodi, kilimo, uzalishaji wa wanyama, ile animals husbandry, lakini pia usafirishaji, masuala ya science kama nilivyokuambia, ile nilivyokueleza hapo kuwa wataweka hiyo tunaita scientific knowledge based field, maana ukumbuke hilo. Lakini pia vile vile wataweka yani ushirikiano na haya mahusiano pia katika masuala ya nishati. Ndio maana tunamsifu sana Ibrahim Traore kuwa hajawahi kushindwa kabisa na viongozi wengine waige kwake, kwa kutokana na huyu mwamba Ibrahim Traore. Bado nikukumbushe kuwa Ibrahim Traore hajanunua maviti ambayo viongozi wengi wa Afrika wameyanunua kwa ajili ya kuyatembelea. Yeye Ibrahim Traore ameenda kununua matrekta badala ya maviti. Hata wafanyakazi hajawanunulia. Tofauti na viongozi wengine wa Afrika, anajinunulia yeye maviti, alafu anawanunulia na wanasiasa wenzake, marafiki zake, ili wafurahie. Huko wananchi wanapata shida, wananchi hawana chakula, wananchi hawana maji. Mataifa mengine hali ni mbaya sana. Lakini tunataka viongozi wajifunze kutoka kwa Ibrahim Traore. Tukumbuke utawala bora ni kila kitu. Nimalizie kwa kusema kama nilivyowahi kuongea Chinua Achebe, tatizo la Afrika ni uongozi. Ndio tatizo la Afrika. Asante sana mwanaukuu wa Mwafrika. Basi tunaendelea hapa kuwa pamoja katika masuala mbalimbali yanayohusu Afrika, lakini na siasa za dunia kwa ujumla wake. Asante.